Hivi ulishawahi kusikia hotuba ya Muamar Gadafi? Hotuba iliyoacha alama na simanzi kwenye vichwa na mioyo ya Walibya na Afrika kwa ujumla? Kama jibu ni hapana, basi leo utasikia. Gadafi alianza hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu mpaji na mwenye rehema. Kwa miaka takribani 40 ama ilikuwa zaidi sikumbuki, nachokumbuka ni kuwa nilifanya kila nilichoweza kuwapa watu wangu nyumba, hospitali na shule. Na kila walipohisi njaa, niliwapa chakula, nilifanya begazi kutoka jangwa kwa ardhi nzuri ya kilimo. Nilisimama imara dhidi ya Ronald Reagan, rais wa zamani wa Marekani, alipomuua binti yangu niliyemwasili. Alikuwa anajaribu kuniua mimi, lakini akamuua yule binti yatima masikini. Niliwasaidia kaka na dada zangu wa Afrika fedha kupitia AU. Nilifanya kila nililoweza kuwafanya watu wangu waelewe maana halisi ya demokrasia, ambapo watu wa tabaka la chini niliwapa madaraka, lakini hawakuridhika. Hata aliyekuwa na nyumba ya vyumba 10, nguo mpya na fanicha nzuri hakuridhika, alihitaji zaidi. Kwa jinsi walivyokuwa wabinafsi, walihitaji zaidi. Hivyo akawaambia Marekani kuwa wanataka demokrasia na uhuru. Hawakujua kuwa demokrasia walioitaka ilikuwa ni mfumo wa unyonyaji, ambapo mbwa mwenye nguvu zaidi huwala mbwa wadogo. Walikuwa hawasikii wala hawaoni. Walitaka demokrasia wakasahau kuwa hata Marekani hawakuwa na huduma za afya za bure, dawa bure, elimu bure na chakula cha bure. Huduma hizi zote za bure zilipatikana Libya tu. Nchini Marekani, mtu maskini au fukara hana cha bure, labda awe ombaomba au avuje jasho kuhemea. Haikujalisha nilifanya kwa kiasi gani, bado hawakuridhika. Lakini wapo waliojua mimi ni mtoto wa Gamal Abdeli Nasir, mwarabu pekee halisi na kiongozi wa Kiislamu tuliyewahi kuwa naye tangu enzi za Sala al-Din. Wakati Nasri anapigania mfereji wa Suez kwa watu wake, nami nilikuwa napigania Libya kwa watu wangu. Nilikuwa najaribu kufuata nyayo zake ili kuwaweka watu wangu huru kutoka kwenye makucha ya wakoloni wanaotuibia. Lakini kwa sasa niko mateka katikati ya majeshi makubwa ya dunia katika historia. Lakini pia mwanangu mpendwa mwenye asili ya Afrika, Obama, eti naye anataka kuniua ili achukue uhuru wetu, achukue haki yetu, huduma za bure za afya, huduma za bure za elimu na chakula chetu, na kutuletea mfumo mpya wa Marekani wa kuiba uitwao ubepari. Lakini wote katika dunia ya tatu tunajua maana yake. Maana yake ni kuwa mashirika au makampuni yanatawala mataifa, yanatawala dunia, na watu wanaishia kuteseka tu. Kwa hiyo hakuna mbadala kwangu, lazima niwe na msimamo, na kama Mungu atapenda nitakufa kwa mapenzi yake. Mapenzi yake yaliyofanya nchi yetu kuwa na ardhi yenye rutuba, chakula bora, huduma bora za afya. Mapenzi ya Allah yaliwezesha tukawasaidia kaka na dada zetu wa Afrika na Waarabu waliokuwa na shida. Sipendi kufa, lakini kama nitakufa ili kuiokoa ardhi hii, kuokoa watu wangu na wengine ambao kama wanangu, acha nife. Acha sauti hii iwe agano langu kwa dunia kuwa nilisimama kupinga uvamizi wa NATO. Nilisimama kishujaa kupinga usaliti wa nchi za magharibi na nia mbaya za kikoloni. Na hapa nimesimama na ndugu zangu wa Afrika, kaka na dada zangu wa Islamu kama ngao yangu ya matumaini. Wakati wengine walipokuwa wanajenga majumba ya kifahari, mimi niliishi kwenye nyumba ya kawaida na kwenye mahema. Siwezi kusahau maisha yangu ya utoto kule Sitem. Sikutawanya rasilimali za nchi yangu kipumbavu, na kama alivyokuwa Sala al-Din, kiongozi wetu katika Uislamu, nilichukua kidogo sana kwa ajili yangu, na sehemu kubwa niliwapa wananchi. Watu wa magharibi wameniita kichaa, mwenda wazimu, lakini wanajua ukweli kuwa mimi si kichaa wala mwenda wazimu, ila waache waendelee kudanganya. Wanajua hii ardhi ni huru na haipo kwenye himaya ya ukoloni. Wanajua hii ardhi ni huru na haipo kwenye himaya ya kikoloni. Huu ndio msimamo wangu na dira yangu, na imekuwa wazi kwa watu wangu. Nitapambana hadi pumzi ya mwisho ili watu wangu wawe huru. Mwenyezi Mungu atusaidie tubaki waaminifu na tuwe huru, na hatimaye
hotuba ikaishia hapo. Na hatimaye Oktoba 20 mwaka wa 2011, aliyekuwa rais wa Libya Muamar Gadafi aliuawa na askari wa jeshi la waasi mji wa Sitre nchini Libya. Na huyo alikuwa ni Muamar Gadafi, na jina langu ni Jackson Mbaga.